Yetu mheshimiwa Hamisi sijua kwa wapi. Caleb Hamisi. Mheshimiwa Caleb Hamisi. Viongozi wachache wa msalimie. Ndugu mmoja hapo pale atawasalimia, atawasalimia dakika moja. Ukimaliza wakili namba 1 James Orengo atawasalimia. Ndugu yangu Musalia Mdada atawasalimia. Alafu ndio turudi hapa kwa baba. Sawa sawa. Basi tuanze na Hamisi, dakika mbili mbili tafadhali, kwa sababu tuna stops mingi. Haya, vijana ria, vijana tibim, vijana ria.
Sasa leo tumeleta baba, umeona baba? Yeah. Unasema tarehe 26. Yeah. Kama wewe utapatikana kwa polling station utakuwa mtu mjinga. Yeah. Hakuna election tarehe 26. Sawa sawa? Yeah. Wangapi wamekubaliana na mimi? Yeah. Wangapi wako tayari? Yeah. Mimi niko na jambo moja. Nataka niambie ule chama ni IBC. Bwana Chepukati, wewe unatoka hapa Kiminini. Sawa sawa. Kama umesema una uhakika kama kutakuwa na free election, rudi hapa nitakupea ule chama ni wa CDF. Kama wale wakora ndani ya IBC sababu kupiga kura tarehe 8 mwezi wa 8 walienda wakakarabati vitu katika kompyuta, tukawaambia wafungue server, wamekataa kufungua server. Kama wanakataa kufungua server, tunaweza kubali kurudi kwa uchaguzi na wao tena? Lazima wafungue hiyo server tuone ni kitu gani ilikuwa kule ndani, kwa sababu sisi tuko na uhakika baba ndiye alishinda hiyo kura. Hata awe hawezi kutushurutisha sisi tuende tupige kura tena kama hawajakubali kurekebisha vile. Na wanaisha kile tunasemaje? Ni Uhuru Kenyatta ndio tunampeleka kichinjio.
October no election. October no election.